Hata tukiangalia kwani kaligrafi, nani ananisikiliza hapa nyimbo ya Kitanzania? Hata ukitoka hapo nje muulize, labda hata sista tu anamjua kaligrafi. Wachache sana, labda sisi tunafuatilia muziki. Hata Tanzania hachezi sana na haja. Ulini mara umeshawahi kusikia kaligrafi na show Tanzania? Hamna. Hamna. Mm. Kwa hiyo anabebwa bebwa tu na visanii vya Kitanzania, sijui kina mbuzi me. Kina nani nani hao wanamweka kwenye mafuture. Kwa lakini hamna kitu hata na rapu ma English haieleweki. Nani anataka ma English man? Tunataka Kiswahili. Mm. You know how to rap? Ebu tupe Kiswahili. Aza ku. Anawezaga pia Kiswahili na rap jamaa. Ah, haisi kitu. Ile sauti mwili mkubwa vile sauti ndogo vile. Tatizo ni sasa. Mm. He think he's international but he's not. Kaligrafu ni huko Kenya.